Mambo vipi? Jina langu naitwa Tumshukuru. Leo nitakuonyesha application 10 muhimu kutoka kwenye system ya Windows 10. Application ya kwanza ni step recorder. Sasa hii step recorder unakuja tu unaandika hapo step kwenye search alafu unaifungua. Hii ni application ambayo inatusaidia kurekodi step huku umezipiga picha za activities ambazo zinakuwa zimefanyika kwenye kompyuta yako. Sasa ili kuhakikisha zile steps zinakuwa na picha chini yake na maelezo, lazima uje kwenye settings na uhakikishe kwamba hapa sehemu ya enable screen capture kumewekewa yes. Ukiweka no, basi hautoweza kuwa na maelezo yenye picha. Kwa hiyo ili tupata maelezo yenye picha unaweka hapo yes. Hapa picha by default zinakuwa ni 25, unaweza ukabadilisha na zinaweza zikawa chini hapo. Hiyo 25 ni limitation. Kwa hiyo baada ya hapo unaweka unabonyeza hapo kwenye start. Kwa mfano hapa sasa nitabonyeza labda notepad. Baada ya kufungua hii notepad nitakuja select font. Let's say tunataka kubadilisha font, nita select format alafu nitakuja kwenye font kama tunataka kubadilisha font size. Let's say hapa nita select labda Times New Roman, alafu nitaweka maandishi yangu italic na nitaweka size ya 48, alafu naweka okay. Kwa hiyo hapa nikiandika hili neno labda done, baada ya hapa nikistop rekodi, hizi hatua zote nilizofanya zitakuwa recorded. Kwa hapa nikisema stop, utaona hii screen imefunguka. Hii screen inakuwa na maelezo ya hatua kwa hatua ambazo nilikuwa nimefanya. Kwa mfano hapa step ya kwanza nilifungua notepad na inakuwa imezungushia na hii alama ya kijani. Utaona step ya pili nilikuja nikafungua hiyo format, alafu baadaye baada ya kuja kwenye format nikaja kwenye font, alafu nikaja nikafanya settings hizo zingine. Kwa hiyo inakuonyesha hatua zote ambazo umezifanya, na baada ya hapo unaweza ukasave, na ukisave ukashare na mtu mwingine. Hiyo ni application ya kwanza. Twende kwenye application ya pili. Application ya pili ni multiple desktop, ambayo utakuja hapa kwenye task view hapa chini, utabonyeza hapo, utaona kuna multiple desktop ambazo zinaonekana hapa, na unaweza ukaadi nyingi kadri unavyoweza. Sidhani kama kuna limitation so far, lakini kwa sasa hivi kwangu kuna desktop 3, na hapa chini ni activity ambazo nilikuwa nimefungua hivi karibuni. Utaona activity nyingi tu ambazo zipo mpaka za tarehe 22 mwezi wa 5. Tukija kwenye hii ya kwanza ambayo tumeanza nayo, utaona kuna hii PowerPoint moja tu ambayo nimefungua hapa, hakuna kitu kingine. Lakini tukirudi pale tukaenda kwenye hii ya pili hapa, utaona kuna hizi Windows nyingine nimefungua. Ukija hapa utaona kuna application nyingi tu nimefungua hapo. Lakini pia kuna ya tatu ambayo ukija hapa utaona nimefungua hapa channel yangu ya YouTube, na pia nimefungua folder ambalo nahifadhi video. Kwa hapa kama nataka nifanye activity zangu za YouTube nitakuja hapa, lakini kama nataka nifanye activity nyingine nakuja hapa. Lakini sasa ukiwa unatumia hizi, kama unataka kuadd, just una add tu hapo kadri unavyoweza. Kwa mfano hii haina kitu. Sasa let's say tukija hapa kwenye ile ambayo tulikuwa tumefungua, labda nataka nitoe hii PowerPoint niipeleke kwenye ile slide ya pili. Kwa hiyo nitai drag tu hapa, nitaipeleka kwenye ile slide ya pili. Kwa hiyo tukija kwenye ile slide ya kwanza, utaona hapa kwenye taskbar hakuna tena task nyingine ambayo nimeifungua. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye ile ya pili tutakuta ile PowerPoint ambayo nimehamishia huku. Na hii sometime inatumika, let's say unataka kupresent, alafu kuna activity nyingine ulikuwa unataka kufanya, kwa hiyo hautaki kuinterfere, unahamisha tu kwenye desktop nyingine, alafu unaendelea na desktop ambayo mnataka mfanyie presentation au discussion. Application nyingine inaitwa Advanced Calculator. Sasa hii ni calculator ya kawaida tu ambayo kila siku tunaitumia. Tukiangalia hapa ni calculator ambayo tunaitumia mara nyingi kwenye kompyuta yetu, lakini sasa kikawaida tukifungua huwa tunaishia hapa kwenye standard calculator. Lakini sasa hapa kwenye standard calculator tunakuwa hatujafanya chochote, yani unakuwa ukitaka kuitumia hapa unakuwa hauitumii vizuri. Kwa hiyo ili uitumie efficient, unakuta unachotakiwa kufanya ni kuangalia tu application gani unataka kuitumia. Let's say unataka kucalculate date. Ukitaka kucalculate date, hapa unaweza ukachukua labda kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 21. Sasa hapa tunabadilisha, let's say kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 21 ita calculate automatic kwamba ni siku 20,
ambazo ni sawa na difference ya wiki 2 na siku 6. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo, na pia ukitaka kwa programmers anaweza kutumia hiyo programming calculator, lakini pia unaweza uka calculate his currency, ukaangalia difference of currency, na hii inakuwa updated. Kwa mfano hapa inaniambia niko offline kwa sababu nimezima internet. Kwa hiyo ukiwasha internet utaona hapa tu unaambiwa uupdate, na ukisha update utakuja hapa utabadilisha na ile currency ambayo unataka wewe ibadilishe. Kwa mfano hapa tuseme tunataka tuangalie pound moja ni sawa na shilingi ngapi, itatuletea calculation, na hii calculation itatuletea pound moja ni sawa na Tanzania shilingi 2855, lakini hii ni kutokana na update ya tarehe 21 mwezi wa 6 2020 saa 7:59. Lakini kama nikiwa kwenye internet itaniletea exactly ule muda ambao ninao hapa kwenye kompyuta yangu hapa chini, ndio utakaoletwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha kadri unavyotaka wewe kwenye hizi currency na vitu vingine. Kwa hiyo ukiscroll hapa kuna measurement nyingi sana ambazo unaweza ukacalculate kwenye hii calculator ya kwenye laptop yako, lakini wengi wetu tumezoea kutumia hii standard calculator. Hiyo ni application namba 3. Application namba 4, Aero Shake Windows. Sasa hii shake window actually nilishaifanya hapa, kama uli observe nilitingisha tu hapa. Kwa mfano kama hapa nimetingisha hii application ambayo nimefungua, automatic imefungua zile windows zote ambazo nilikuwa nimefungua huku chini. Lakini pia nikishake tena nikishake hapo inaziminimize, nikishake tena inazirudisha. Kwa hiyo ni namna nyingine ambapo unaweza ukaminimize vitu kwa pamoja, alafu ukaacha ile desktop ile application ambayo unaitumia tu. Kwa mfano labda ulikuwa unaangalia movie au umeingia website ambayo sio, lakini uko ofisini na ghafla boss anakuja, basi unafungua tu application yako ya slide uliokuwa unaandaa, basi unatingisha tu pale, unaonekana ulikuwa unaandaa slide, kumbe ulikuwa na activities zako nyingine. Tukitoka hapo kuna kitu kinaitwa au application nyingine ya clipboard history. Sasa hii clipboard history kikawaida tumezoea kama mtu una copy kitu, let's say nimefungua hapa, nataka ni copy haya maandishi haya, lakini nataka ni select, sio yote. Nataka nichukue hii Microsoft PowerPoint, nichukue Microsoft Excel, nichukue na Microsoft Word. Sasa nikitaka nifanye hivyo, kwa kawaida tumezoea tu una copy. Sasa ukikopi ukienda kupaste, una paste kile kitu cha mwisho kukopi. Mimi nataka ni copy vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo nikitaka copy vitu vingi kwa pamoja, maana yake nitakachofanya nita copy let's say na copy ile neno Microsoft PPT na copy, alafu nakuja na copy na hili Microsoft Excel, alafu na copy na hii Microsoft Word, alafu nataka nikaya paste yote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna maneno hapa nimeyaruka. Sasa nafungua ile sehemu ambapo nataka ni paste. Let's say nataka ni paste hapa kwenye hii PowerPoint. Sasa uki right click ukapaste kwa kawaida, utaona imekuletea lile neno la mwisho kulikopi. Sasa hapa sisi hatutaki tufanye hivyo. Sisi tunataka tu paste yale yote ambayo tumeyakopi. Kwa hiyo unachofanya unabonyeza Windows logo pamoja na V. Tayari itakuletea list ya vile vitu ambavyo ulikuwa umekopi. Kwa hiyo utabonyeza lile la kwanza, alafu utabonyeza tena Windows logo V, utabonyeza la pili, Windows logo V, utabonyeza la tatu. Kwa hiyo tayari utakuwa umepaste yale maneno yako yote ambayo ulikuwa umekopi. Hii sometimes inatokea umevisit website na unataka uhamishe vitu, unakopi vitu vichache au just select page nzima. Kwa hiyo utakuwa una copy hivyo, alafu baadaye unaenda una paste kule ambapo unataka kufanya. Na ili kuiactivate hiyo, just unabonyeza tena ile Windows na V. Kwa hiyo utakuwa umeactivate. Hiyo ni application nyingine ambayo tunaweza tukaitumia kwenye Windows 10 katika kurahisisha kazi zetu. Tukienda kwenye application nyingine ya 6 inaitwa Focus Assist. Sasa hii Focus Assist tunaitumiaje? Focus Assist yenyewe kwa mfano tunataka tukate notification zote ambazo zinaingia kwenye kompyuta yetu, lazima tutumie hii Focus Assist. Sasa hii Focus, let's say unataka ufocus kwenye kusoma au focus na kitu fulani, ukibonyeza hapa utaona imekuandikia priority only. Lakini pia ukija ukibonyeza tena utaona imekuandikia alarm only. Maana yake ni nini? Maana yake notification pekee ambayo itaingia kwenye kompyuta yako kwa muda huo ni ya alarm. Lakini pia ukirudi hapa ukibonyeza off, basi inakuwa iko off. Kwa hiyo hakuna, yani notification zote zitaingia. Na ukitaka kufanya setting yake,
just una right click, unakuja kwenye settings, na huku ndo utachagua na ni application zipi. Kwa mfano hapa nikiweka off, manake notification ya aina yoyote ile itaingia, iwe ni email, labda kama unatumia simu moja kwa moja kwenye laptop yako, calls zitaingia, messages zitaingia. Lakini nikiweka priority only, basi hapa nitakuja nitaselect zile application zangu ambazo ni priority. Kwa mfano kama hapa mimi calls nimeunganisha na laptop yangu, manake ziko katika sehemu ya priority. Kwa na zingine ni hizi hapa, na pia unaweza uka-add hapa ukachagua application nyingine ambazo ni priority. Kwa ukibonyeza tu hapo utachagua kutoka kwenye list ya application zako. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano hapa kwangu mimi naweza nikabadilisha priorities sio nyingi, kwa sababu nikiangalia pale ni nyingi. Kwa hiyo it's better nikaselect alarm only. Kwa kama unataka kuwa busy na hautaki kupata notification yoyote kwenye laptop yako, basi utaselect alarm only. Kwa hiyo itakupunguzia usumbufu. Kitu kingine kinaitwa Snap Assist. Sasa Snap Assist yenyewe inakusaidia kama unataka kucompare kitu au unatumia document mbili at the same time, unataka ukopi kitu kimoja kwenye document moja uweke kwenye document nyingine. Sasa hii kwenye Snap Assist inakusaidia kwenye kusplit screen. Let's say nataka niweke screen yangu upande huu, alafu hizi zingine zitajiweka hapa ili nichague nyingine hiyo upande gani. Let's say hii iwe upande huu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia sio hivi na hivi tu, maana hapa naweza nikatumia hapa na au nikaja huko. Lakini sasa sio lazima uweke left na nyingine uweke right. Unaweza ukaamua nyingine uweke hapa juu kabisa. Sasa nikija hapa juu nikaweka hapo, halafu nyingine ikaja hapa chini, halafu nyingine ikaja huku juu, na nyingine calculator ikawa hapa chini. Kwa hiyo unaweza ukaweka hata 4 kama hivyo na zikakaa, kwa hiyo ukazitumia kama kawaida. Hiyo ndo namna ya kutumia Snap Assist. Kuna application nyingine inaitwa Night Light. Sasa hii Night Light mara nyingi mimi nimeiseti iwe ina mwanga tofauti muda wa usiku na muda wa mchana, na yenyewe pia tunaweza tukaiaccess hapa. Ukija kwenye hii notification button, unakuja hapa unaona kuna sehemu imeandikwa Night Light. Sasa hii Night Light kwa mfano nikibonyeza kwa saizi ikiwa on utakuta mwanga unabadilika kwenye screen yangu, lakini ikiwa off mwanga unarudi ule wa mchana. Sasa nikitaka kufanya setting na right click afu naenda kwenye settings. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye night light setting. Sasa hapa ukiangalia kwangu iko on na night light setting inaanza saa 1 jioni. Kwa hapa ukija kwangu utakuta kuanzia saa 1 jioni, ukishuka hapa chini kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 1 kamili asubuhi, ile night light mode inakuwa iko on. Kwa hiyo muda ule nimeweka mwanga usiwe mkali sana, uwe mwanga wa usiku, na itakuwa inachukua muda kulingana na ile local location ambayo upo wewe kwa muda huo. Application ya 9 ni namna ya kutumia emoji keyboard. Kwa mfano tumefungua hii presentation yetu hapa, halafu tunataka tuweke emoji labda kwenye hii title hapa kama alivyoweka huyu jamaa. Kwa sasa sisi tutakuja tuta select tu hapa juu, halafu utabonyeza alama ya window, kile kialama cha window na kibendera, halafu utabonyeza nukta. Ukibonyeza vile itatokea alama ya zitatokea emoji. Kwa hiyo zikitokea emoji pale wewe utachagua, utakuwa una scroll tu pale hapa chini, unaweza ukachagua kama vile unavyochagua tu kwenye simu. Ni emoji gani unataka uchague? Let's say tunataka tuchague hii emoji ya kuonyesha video, au tunataka tuchague emoji ya zawadi, emoji ya aina yoyote ya nguo. Kwa hiyo unachagua. Ukishamaliza kuchagua una click tu pembeni, tayari unakuwa umemaliza kuinsert emoji kwenye document yako. Just simple kwa kubonyeza alama ya window au Windows logo pamoja na nukta. Application ya mwisho ni namna ya kuset alarm. Sometime inatokea kwa utakuja tu hapo kwenye search utaandika alarm. Inatokea let's say umetumiwa message na mtu mkutane muda wa lunch, au unataka tu set kwamba kila siku wewe ikifika muda wa lunch alarm ikukumbushe. Kwa hiyo utakuja tu hapo uta add, alafu ukisha add utaandika jina la alarm hapa, labda utaandika lunch, alafu uta set iwe inajirudia labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Alafu kwa hapa weekdays hapa utachagua ni mlio gani iwe inatoa,
alafu hapa ni kila baada ya muda gani. Kwa hiyo hapa sasa utaangalia lunch ni saa ngapi. Utaset let's say saa 8 kamili mchana PM. Kwa hiyo saa 8 kamili mchana kila siku itakuwa inakukumbusha hapa kila siku, na hapa itakuonyesha tangu muda huo una seti bado masaa mangapi mpaka kufika hiyo saa 8. Kwa baada ya hapo una save. Ukisave manake hii alarm ya saa 8 kamili mchana ni ya lunch na itakuwa inaita weekdays zote. Baada ya hapo una close. Kwa kisha close tayari unakuwa umeseti alarm yako, na utakuwa unashangaa tu unapata notification hapa kila ikifika hiyo saa 8. Asante kwa kuangalia, naomba tukutane tena Jumapili. Bye.